My daughter, today is a very great day to me. You have made us proud. We like the way you have taken us through the whole process. This is the climax, and I want to bless you in Jesus' name. Maisha ni nyinyi mtakayo yajenga, jinsi ambavyo mtaamua kuishi. Na mimi naomba kwamba Mungu aweze kuwabariki, awakuze na aweze kuilinda familia yenu. Bariki, may God bless this family. May God keep you and may you increase according to the will of God. God bless you so much. Familia ya kutegemea ili Mungu akirudisha ufalme wake wasikuje kupotea katika dunia hii. Tunasemaje wana wa Mungu? Amen. Mungu awabariki sana. Napita vile umesikia mambo ya mke na pasta alikwambia atuelewi hata mama yako tumekaa naye mzima. Kuna vitu sielewa mpaka sasa hivi nimesema. So naendelea kusoma kila siku. There is no professor. Naendelea kusoma kila siku. Na tumeshukuru sana. God bless you people. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you. The Lord be gracious to you. The Lord make you fruitful. And the Lord, may the Lord lift up his countenance upon you. And may the Lord give you peace. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. I, Yonita Ongwae Mosagwe, take you, Cynthia Kirungu Siambe, to be my legally wedded wife, to live together, after God's ordinance, in the sacred estate, in the sacred estate of holy matrimony. Holy matrimony. This once, I give you my promise. My promise. So help me God. So help me God. Amen.
Naitwa nani? Umeshika maua miaka ngapi? Yapi ya chairman?